Hello, hello, akamba maitu balaba onde mwemwe yesu ni hata iwe. Nita wapita kaskratchi mwini wambadi siya umukumi ana kumutai yangai. Hane motangi. Pesi ndo sinethi ito mwazanyani why so. Tuiba inda vyuriki kwa ngumba u TV. Si ndo inethi wabaunde kia mwazangi ana masekete mabitu kana. Hane nae wonyeta mwazangi. Ni wengi wambi ingi siku tuye kaninye ni nado kuhiye siendo. Ya uwa bisengwa zaka scratch niwana ya mwanzilishi wa siendo ino. Nienda kutabia mwukamba balavo nde uwe. Vaimu ndo utaisi kana Jackson Mutinda Masekete na Ndeke. Nimeadhi yetu wa maibi tuwa kana for some time. So ni vaiva ndo wanavo mungu nikilila story ni Ndeke na Masekete. Kila kivo ni netiwe ni bloggers na kulwe kulio. Nuno Masekete mana imana ya kuindaviu na kasia. Ngewaya kwa na Ndeke oloto na edha misi ni kaskratch. So bloggers called me. Na kuluwa relationship ya Ndeke na Masekete. Anye nane na ukweli, ndao bitha nye kendo. Na nane na kila kivo. Mbaka wende keno unayeti kili. Tuwa mwithi ye kivaa na nituwa mwene ingi ye manatano. So nye nane ni reality kila kivo na nane na ukweli. So nye andaha kamba maituka amu mani. Nye ndiva anugumi liyani liya na story yesu. Kila kiingini na iwe kalaka mwana kati embeana Ndeke keto wa Francis. Haika danza kakwa ane kanzungi itambadi siyako hatu kathiru odishiona kwa kaka koma mbeza siyako haka kaya mbeza siyako. Na kivwa katika TikTok ya seno kangi manye ndira no kambu we muno na nyagwa vyo sinu mabangi ite mambangi ite. Kuito ni matundi liyako hino kanundu wa Ndeke kanundu wa Francis. So kivu bangi ite kamwana ni ando make sure ni cha ila nundu cha liyako wa ila nutu wana kuithi ya wiva andu kateva siyo. Na nyendi musia hii Ndekende musia hii nyendi undu ndaona inyakwe wabie dhakwe wabie. Nibaiki nunete elepona. So Francis ina Ndekea mudanga na timu yenu. Ebetangi hivyo lawe kaskratch nye tinye Masekete. Kama hivyo ndo wanabamweti na akula nye kendo andaisi. I talked the truth about the matter na onakuweti kila niwe isini watethi wene Masekete. Na hivunde ya sekuiti kila Ndeke. Ando alama kukili ama ubichoba ando. Waimu wae kande etona na waimu ndu wetona. Wala mungu kwa wala pa nini watethi wene mundu appreciate ya no hivunde siya kwa accept kia uki kautuwa rasa. Hiyo tu watethi wene andu unatoya mauma anatoya aliana na kiluwa na maki weta. So Ndekethi ya we mundu wa critical lakanawe wa ndunga yu watethi siya nika mwiki kwa uwe. Kainda muadhime muende ya no subscribe chani oni chako Peter Kascratch official. Na hindi till next time God bless you.